Leo limetokea tukio ambalo nadhani limezagaa kwa wananchi na kwa vyombo mbalimbali. Tumeona ni vema tuje kulitolea taarifa. Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2018 majira ya saa 12 na dakika 45 katika eneo la Mlandizi, kata na tarafa ya Mlandizi, wilaya ya Kibaha na mkoa wa Pwani, tulipata taarifa toka kwa mwenyekiti wa Mlandizi ndugu Ali Mwabilo kuwa kuna mtu asiyefahamika amekutwa akiwa amebeba mahindi yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 20 na ameshindwa kuyatua toka kichwani. Mwenyekiti huyo aliendelea kutuambia kwamba baada ya wananchi kupata hizo taarifa walimzunguka na wakajaribu kuyatua wakashindwa.